aonekane na achukue msalaba yake anifuate. Siku ya leo ni siku ambayo ni ibada special, ibada ya kipekee, ibada ya Holy Communion, ibada ambayo watu wanaweza wanafanya upatanisho na Mungu wetu aliye juu. Unapatanishwa na Bwana, kuna upatanisho siku ya leo, wewe na Mungu aliye juu. Unapatanishwa na mbingu, unapatanishwa na mbingu la Bwana. Ndio maana siku ya leo penda kumeleza Bwana, weza kusameda before our God. Kama kuna jambo uliyo nayo ndani ya moyo wako, kama kuna mizigo umepepana nacho, umekuja nayo, unataka Bwana, unataka kusameda, sarebesha kwa Bwana, sarebesha kwa Bwana Yesu, sarebesha kwa our God, sarebesha kwa our King of Glory. Thank you.
kama wewe.